tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulipo kanisa lako liloenea popote duniani, ulikamilisha katika upendo pamoja na mtakatifu wetu Francisco na askofu Philip na wakero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba uturumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri mama wa Mungu na Mtakatifu Yusufu mumewe huyo bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tusaidi kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunadhubutu tukisema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni, utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliokosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, nawaachieni amani, nawapeni amani yangu. Usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja, kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amina. Amani. Amani. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe daima nanyi. Na iwe rohoni mwako. Mpeane amani. Bye.
Happy New Year!